mtazamaji wa Ngwenje TV ili uweze kujipatia habari mbalimbali, habari zinazokiki hapa nchini Tanzania. Katika kupita huko kwenye shule zetu kabla ya kuja kutembelea kwenye uhamasishaji, tulishakwenda kuangalia shule zote na kukutana na changamoto mbalimbali. Changamoto kubwa tulizozikuta huko ni juu ya ukosefu wa rafu za kuwekea vitabu, utunzaji wa vitabu haukuwa kwenye hali nzuri. Pamoja na hayo, pia kuna upungufu wa vitabu hasa kwenye shule zetu za sekondari. Na sisi kama maktaba, jambo kubwa ambalo tunaweza kulifanya ni hasa upande wa kuwatafutia marafu za kuwekea vitabu. Hilo liko kwenye uwezo wetu na tutashauriana na uongozi wa chuo chetu hapa, ambao wenyewe pia wanatilia mkazo sana katika kuonyesha uwepo wa chuo chetu, umuhimu wake kwa jamii inayotuzunguka. Mimi napenda kujisomea vitabu kwa sababu vinaweza kunipatia ujuzi, nikaelewa mambo mazuri, pia yanaweza yakanipatia ujuzi mzuri wa elimu. Mimi nashukuru sana kwa waandishi wa vitabu hivi. Wametuletea vitabu vizuri vya mambo ya zamani, tunajifunza mpaka sasa tunavielewa. Na zoezi hili kama litafanyika vizuri, hasa uhamasishaji wa usomaji wa vitabu, kama shule zetu zitakuwa na maktaba ambazo zitakuwa za kuridhisha, ya za kisasa, itasaidia sana wanafunzi wengi wanapomaliza darasa saba wakiwa wanajua kusoma na kuandika. Sasa hivi inakuwa ni changamoto kubwa kwa sababu shule nyingi hasa za msingi zinakuwa hazina maktaba. Yaani hazina vyumba maalum ambavyo vimeteuliwa kwa ajili ya maktaba. Vipo tu vitabu ambavyo vimetunzwa tu kwenye mashelfu, lakini inakosesha uhamasishaji wa wale wanafunzi kwenda kule. Yaani vile vivutio vya kusababisha wanafunzi waingie wakasome vinakuta havipo. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wanafunzi wanaweza kumaliza wakiwa hawajui. Lakini kama tutakuwa na maktaba iliyo nzuri, iliyojaa vitabu, basi inaweza kusababisha wanafunzi wengi wanaweza darasa la saba wakiwa wanajua kusoma na kuandika kwa ufasaha kabisa. Mimi napenda kusoma vitabu kwa sababu ili nijiongezee maarifa, ili niweze kujisomea kwa bidii darasani niweze kufaulu. Mimi naomba tu tujiongee maktaba ili tuweze kujisomea. Lakini pia pamoja na changamoto tunazopata wakati wa kupumzika, nachukua vitabu tunakaa pale pembeni tunaanza kusoma. Tunachukua maktaba chini. Lakini tunaomba serikali na nyie wanavyuo mtusaidie kujijengea maktaba. Hali iko vizuri, wanafunzi wanapenda, wanamwamko wa kujisomea, lakini changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni upungufu wa miundombinu ambayo inapelekea wanafunzi hawezi kujifunza vizuri kwenye kusoma. Kwa maktaba utaweza kusaidia wanafunzi wangu kupungua kwa kutokujua kusoma na kuandika, kwa sababu wanafunzi watapata muda mzuri wa kuweza kujisomea tofauti na ilivyokuwa awali. Ushauri wangu kwamba naomba wadau mbalimbali, serikali kama kwa hiyo kusaidia kupata maktaba inaweza kuwapa wanafunzi wangu muda mzuri wa kuweza kujisomea. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV ili uweze kupata habari kemkem.